karibu katika EJN TV. Leo nataka niweze kuelezea tiba ya asili ya maumivu ya kichwa, kwamba kama unaumwa kichwa kuna dawa za kutuliza maumivu kweli ambazo zinapatikana katika maduka, katika pharmacy unaweza kuzitumia kama panado. Yep, lakini pia kuna tiba za asili ambazo unaweza kutumia kama endapo kichwa chako kikiwa kinauma. Kwanza, kila mtu akiwa anaumwa kichwa anafanya kila namna ili aweze kutoa maumivu. Wategea wanakuta mtu analala, yeye anafanya kila namna ili aweze kutoa maumivu. Sasa wanasemaga pia hata dawa ambazo tunatumia, unajui dawa pia zina advantage na kuna zina disadvantage zake. Kwa hiyo sisi hapa tunataka tuangalie hizi tiba za asili ambazo zinaweza kufanya nini kupunguza kwa maumivu ya kichwa. Cha kwanza, kuna maji. Maji yanapatikana everywhere. So kama paka uhangaika, maji ambayo yapo universe. Kwa hiyo maji tunasema kwamba dehydration inajulikana sababu moja hapo juu ya maumivu ya kichwa. Ukipata dehydration due to loss of water, lazima kichwa kiume. Kwamba kuna contraction of intracranial vessels. Maana wanasema tunajua kwamba tunahitajika kunywa maji ya kutosha kwa siku kiasi cha glasi 4. Kwa hiyo kwa siku inabidi unywe glasi 4 za maji. La kushangaza ni rahisi kusema kuliko kutekeleza, kwamba watu wengi sana wanapenda sana kusema tu nakunywa maji glasi 8, lakini sasa kutekeleza, sasa kunywa, watu wengi wanakuwa wavivu sana kunywa maji, wakati haya maji yanasaidia sana kupunguza maumivu ya kichwa kama kichwa kinauma. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, chai tea. Kunywa chai kwa wingi yenye tangawizi. Hiyo chai inabidi iwe na tangawizi, inabidi iwe na kivumbazi. Kivumbazi kwa Kiingereza tunaita peppermint. Pia unaweza kuwa una chamomile. Usaidia kutuliza maumivu ya kichwa ya aina zote. Kwa kama una maumivu ya kichwa ya aina zote, inabidi unywe chai kwa wingi. Na hiyo chai lazima i contain tangawizi, kivumbazi au peppermint, na kwa kitu kinaitwa chamomile. Tangawizi ni nzuri, ni nzuri kwa migraine, huzuia synthesis ya prostaglandins. Umeona? Ambayo husaidia kutuma dalili za maumivu kwenye ubongo, kwa kama kwa dalili ya maumivu inakuwa sent to the brain na kulainisha na kutuliza kujisikia uchovu, ambao uchovu huo huendana na migraines au kipanda uso. Kwa hiyo hii hapo ni chai. Kwa hiyo pia kwenye kukrain chai au kuipa uzito, pia tunasema kwamba kivumbazi au ndio peppermint husaidia kupunguza na kutuliza maumivu pia. Na tokapo kivumbazi au peppermint, nayo huondoa uchovu wa mwili. Kwa hiyo chai yako ikiwa ina kivumbazi au peppermint, inasaidia kuondoa pia uchovu wa mwili. Nayo pia kutibu kipanda uso. Ile chamomile hutumika kutibu na kukinga maumivu ya kichwa, hupumzisha misuli na husaidia kupunguza stress. Chanzo kikuu cha kuumwa ni kichwa. Unaona, kwa hiyo ni njia ya pili ya asili. Nyingine, kuna njia inaitwa essential oil, au hiyo njia inaweza kuita, kwa Kiingereza tunaita aromatherapy. Ilianza kutumika kama kituliza maumivu. Ni aina moja hapo matata ya kutuliza maumivu ya kichwa, nayo ni lavender, mvinyo, peppermint na kivumbazi, na ambayo tuliona kule kwenye chai. Pia kuna eucalyptus. Matumizi yake, changanya mafuta na maji na mafuta ya nazi, na sugua temples au shigo, au kwa shigo kwa begani huku. Njia nyingine kutumia aromatherapy pia ni kuongezea tonye la mafuta ya maji katika maji ya vuguvugu ya kuogea. Umeona? Mchanganyiko huo wa maji ya vuguvugu na mafuta yenye harufu kama karafuu, mafuta ya nazi, huwa ni kutuliza maumivu na kufanya ujisikie kumuondoa uchovu na kuondoa maumivu ya kichwa. Kwa hiyo essential oil ambayo tulisema, ambayo ni aromatherapy, hii hapa tumesema ndio inatumika kuondoa maumivu. Lakini moja ambayo tumesema hii hapa, nayo unaweza tunatumia kitu kinaitwa mvinyo au lavender. Pia kuna peppermint au kivumbazi. Hizo zote utazichanganya, utaweka kwenye maji, utachukua mafuta ambayo ni essential oil,
utaanza kusugua hiyo hayo maeneo ambayo yalikuwa yanauma, especially sehemu ya shingo utakuwa unasugua na mabegani. Kwa hiyo baada ya muda utakuta uchovu pia unapotea na pia maumivu ya kichwa pia yanapotea. Pia kuna njia nyingine ambayo inaitwa acupressure husaidia kutuliza maumivu kwa kutumia kulainisha mishipa iliyojikaza. Kwa hiyo mishipa kama imejikaza unatumia acupressure method au kukakamaa na kuondoa endorphins, ni dawa asili ya mwili. Mwana, kwa hiyo na sehemu nzuri ya acupressure kwa maumivu ya kichwa ni sehemu za zile nzuri kwa maumivu ya kichwa. Kuna paji la uso au komwe, pale kwenye komwe pale. Kuna temples nyuma ya shingo huku, sehemu ya katikati juu ya kichwa, upande wa kati mstari kwa kuelekea masikioni, kwenye mkono, ukuta kati ya mikono, ukuta kati ya kidole gumba na kidole cha shada. Kwa hiyo pale katikati pendo sehemu nzuri kwa kutumia acupressure. Pia kuna juu ya mguu, katikati ya kidole gumba na kidole kinachofuata pale. Pia kutumia kidole gumba kupaka na kufanya massage. Kwa unatumia kidole gumba kupaka na kufanya massage hizo sehemu kwa mtindo wa kuzunguka. Kwa hiyo kama wewe unafanya unazunguka hivi kwa kutumia kidole gumba, utakozunguka hiyo sehemu. Utaendelea kufanya hivi kwa dakika moja au mbili au mpaka utakapojisikia kuanza kuwa unapojisikia kunaanza kuwa pamoto. Kwa hiyo pacheni mazoezi kwa pamoto unaacha. Au pia unaweza kufanya hivi kwa kutumia kwa dakika mbili au dakika tatu. Hii pia ni njia ya asili ambayo inatumika. Lakini pia kuna tahadhari kwa njia ya acupressure. Anasema kwamba hii njia huweza kusababisha kizunguzungu. Kwa hiyo chukua tahadhari kabla haijatokea hivi. Kwa hiyo njia ya kutumia sana unaweza kupata kizunguzungu. Ni moja kati ya effect yake. Njia nyingine asilia ni mapumziko. Kupumzika kwa moja, unasikia watu wengi ukiona makicho naambia pumzika, ndio unakuta unakuwa una overweight, ma stress nyingi, unakuta kichwa kinauma. Kwa mdege unakuta unaambia tu upumzike, na ni kweli inasaidia kupunguza maumivu ya kichwa. Pia kuna kitu kinaitwa apple cider vinegar. Tiba hii ni mapendekezo ya mtu mmoja hivi ambaye alifanyaga research katika tiba asili ya kichwa, na akasema kwamba kuna aina mbili za kufanya. Kuna njia injection hiyo apple cider vinegar, au kuna vaporization, ufukuzi, kama vile tunavyokuwa tunajifukiza katika jenga letu la corona. Pia kuna unaweza hiyo apple cider vinegar unaweza ukatumia kwa njia mbili, either ukan ingest kwamba ukaila, au ukatumia vaporization au ufukizi. Umeona, njia injection unaweza changanya vijiko viwili vya chakula vya apple cider vinegar katika glasi ya maji na kunywa yote kwa pamoja. Kwa hiyo njia injection, kwa sababu kuna njia mbili, kwa njia injection na kuna njia ya vaporization. Kwa njia injection unachukua vijiko vyako viwili, vijiko vyako viwili cha chakula, unachukua hiyo apple cider vinegar unachanganya kwenye unaweka katika glasi ya maji, afu unakunywa tu kwa pamoja. Hii hapa inafanya damu kutembea vizuri katika mwili. Kwa hiyo damu yako inafanya kutembea vizuri, yani inaenda vizuri kabisa katika distribution vizuri kabisa. Na vile husaidia kubadilisha kiasi cha pH mwilini. Kwa hiyo ina change pH katika mwili. Kwa hiyo hii hapo ni njia ya ambayo tumesema njia ya injection. Pia kuna njia ya vapor. Unachukua vijiko viwili vya chakula vya apple cider vinegar katika sufuria na vikombe viwili vya maji yaliyochujwa, kisha chemsha. Ukianza kuona mvuke sasa, mvuke unatoka sasa, unazima jiko lako, kisha unachukua taulo alafu unaweka kichwani, kisha unainamia ule mvuke ule, inamia huo mvuke wa huo mchanganyiko, unahema kidogo mpaka utakapoona maumivu yanapungua na kuisha kabisa. Kwa hiyo hiyo ni njia. Kwa tumesema kwenye apple cider vinegar kuna njia mbili. Kuna njia injection na kuna njia ya ufukuzi au vaporization. Kwa hiyo hizo ni njia tiba za asili katika kutuliza maumivu ya kichwa. Sio lazima utumie dawa za Panadol, ila kuna njia nyingine ambazo tunazitumia almost every day. Bado kuna njia nyingine hapa kama ambazo nimeelezea ambazo tunazitumia almost kila siku. Na kuna njia nyingine ambazo ni mpya. Kama hiyo njia ya mapumziko.
kunywa maji. Haya mambo mboga tunafanya kila siku. Ila kuna njia nyingine mpya kama apple cider vinegar, hizo njia mpya. Kwa hiyo usisahau kusubscribe channel yangu, usisahau kulike, usisahau kucomment na usisahau kushare. Asante. Papaya by Tubacker. Far Away by Sarah Jansen.